Chairman Turuke Mwampamba. Mwampamba. Ndio. Dini yako? Mimi dini yangu kanisa la Kristo. Dini yako? Ndio, dini yangu ni kanisa la Kristo. Hilo dhehebu bwana. Tunataka dini yako ipi? Kanisa la Kristo. Ndio dini yako hiyo? Ndio. Unayo haya? Naam. Unayo haya? Ndio. Nipe. Kwamba dini yako ni kanisa la Kristo. Sallallahu ala Muhammad. Mwenzenu mimi dini ndio naisikia paruama. Sallallahu ala Muhammad. Huyo sosi katufata gesta nataka kuja kusilimu. Sasa ndio amekuja kweli kusilimu ama vipi? Naona kaa kwenye kiti. Huo sio ni aibu, kama utakuja kusilimu njoo silimu tu hapo. Aha, endelea. Asante. Ukitaka kuangalia katika Biblia kitabu cha Mathayo 16 mstari ule wa 18 nasoma. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wala milango ya kuzimu haitaishinda. Ndio nini sasa? Hiyo ndio kanisa la Kristo ambaye yeye mwenyewe Kristo alilijenga. Kwa hiyo ndio dini yako hiyo? Ndio. Haya, swali lako. Swali. Hapa subiri kidogo bwana. Na maagano mawili. Maana kuna agano la kale na agano jipya. Hivi kati ya hapa kuna maana gani hasa? Nitakuuliza wewe swali hilo. Ndio, katika haya mawili haya, agano la kale na agano jipya, hasa ilikuweje wakati kuna agano la kale na agano jipya likaja? Kwa nini? Haya, Mazinge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwampamba. Ndio. Huyo naona ni ndugu yake na yule jamaa wa Big Brother atamwisho Mwampamba. Ndio, eh, wana udugu naye. Naona. Alikuwa anakaa uchi huko South Africa. Big Brother. Ndio huyo huyo. Jamaa yake huyo. Lakini anakuja kuchukua dini. Hebu mpe mike kidogo. Unaulizia agano jipya na agano la kale. Kwa nini wakati kuna agano la kale lipo? Hakutana likaja la pili hili? 1:9 Mhubiri. Hebu sikiliza kwanza neno hilo. Mhubiri 1:9. Yaliyokuwako ndiyo atakayokuwako. Ndiyo. Yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka. Ndiyo. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mpe. Biblia inasema kuna jambo jipya. Jibu basi. Biblia inasema kuna jambo jipya. Kuna jambo jipya. Hakuna. Kwa hiyo wewe ukiwa na agano jipya, wewe na wenzio wote mnaenda motoni. Biblia imekataa. Na wenzio wamewekeni makusudi, wamewategea. Na wenzio wamekuwekeni na jambo jipya, ndio nakwambia Yesu kafa msalabani, Yesu kabatizwa, ukijia kanisani uimbe, uingie bila kutawaza, utumie karatasi ukienda chooni. Hayo ndio mambo ya agano jipya. Umesema kwamba wewe wanaopata agano jipya wamepotea. Wamepotea. Sawa sawa. Nataka nisome Waebrania 8:13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Sikiliza sasa, Yesu anajibu hiyo hiyo 5:17 Mathayo. Msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Taurati wala manabii. Sikuja kutangua Taurati bali kutimiliza. Kwa sababu gani? Kwa maana imeandikwa hata mbingu na nchi zitakapoondoka yodi moja wala nukta moja Taurati haitafanyaje, haitaondoka kamwe. Mpe huyo. Yesu kaja kuondoa ya zamani. Jibu basi. Yesu kaja kuondoa ya zamani. Wewe kwanza. Haya, na ngoja kwanza. Nakusubiri.
juu asemapo. Ni Waebrania 10 mstari wa 8. Wewe usome tu. Mbona unata? Rudia haya yangu ile. Wewe haya yako ishasoma tayari. Nini? Usisikitike hapa. Sikiliza Yesu anavyosema. Msikilize Yesu. Msidhani kwamba mimi nalikuja kuitangua Taurati wala manabii. Ndio. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Sawa. Kwa maana imeandikwa hata mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Taurati haitaondoka. Maneno ya nani hayo? Ni ya Yesu. Anasema hakuja kuitangua nini? Taurati. Kwa hiyo amekuja kutimiza nini? Yaliyopungua na mani. Amekuja kutimiza nini? Ni tano ile. Inatakiwa kitu msomaji. Amekuja kutimiliza nini? Taurati. Taurati ni agano la kale, agano jipya. Alikuja kutimiliza ilikuwa pungufu. Kumbe unajua sasa. Kumbe unajua Tuelewane wote. Taurati, hebu subiri. Sawa sawa. Taurati haikuwa pungufu. Ila Taurati ni sheria. Ukisikia Taurati maana yake ni sheria zilizopewa Musa. Zinapatikana kwenye agano lipi hizo? Agano la kale. Agano la kale. Mimi nakwambia kwamba agano la kale limeondolewa. Lete andiko. Haya. Mstari ule wa 8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hazikutaka, hakuzitaka wala hakupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. 9. Ndipo asema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Ndiyo nini sasa? Agano hilo la kwanza linaondolewa. Hivi wewe Yesu unamwamini? Naam, Yesu. Sana. Alishawahi kusema uongo? Hakusema uongo. Haya ndio aliyoandika, aliyoandika. Hapo asemi Yesu hapo, huyo ni Paulo. Paulo 40 Yohana, 5:40 Yohana. Ngoja 5:40 Yohana. Fungua. Mwalimu. Naam. Huyu Paulo 7:14 Rumi. Waacha kwanza weka pending hiyo. 5:40 Yohana. 5:40 Yohana. 5:40 Yohana. Inasema wale. Wala hamtaki kuja kwangu. Ndio. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa wanadamu. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa mna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea na utukufu ninyi kwa ninyi? Na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee. Hamutafuti. Endelea. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Ndio. Yuko anayewashitaki. Eh. Ndiye Musa. Endelea. Mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi. Mpe mike. Kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Mpe mike huyo. Lakini msipoamini maandiko yake Musa, mtaamini wapi maneno yake? Mpe mike huyo. Andiko linasema, Yesu anasema kwanza wa kumwamini ni nani? Wa kumwamini, ukitaka kuingia kwa Baba lazima kwanza umwamini yeye. Na yeye ndiye anayekupeleka. Hebu mpe mike, rudia. Huyo. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki. Ndiye Musa. Mpe mike. Yesu anasema atawashitaki watu kwa Mungu. Na anayewashitaki watu kwa Mungu ni Musa kwenye agano lile lile la kwanza. Takbir. Haya, mpe huyo sasa. Endelea sasa. Mnayemtumaini ninyi. Kwa maana sawa sawa. Sikiliza, subiri kwanza, mimi sijakuuliza. Kwanza anatakiwa aaminiwe nani? Sawa. Habari njema itakiwa ifikie Wayahudi. Mpe huyo kwanza. Rudia andiko. Huyo anajitia uchizi asiyokuwa nao. Rudia tu ataelewa. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Ndio. Yuko anayewashitaki. Ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, kama
mngali muamini Musa, kama mngali muamini Musa, niamini na mimi Yesu. Yesu anasema watu watakiwa kwanza wamuamini nani? Musa. Alafu wamuamini nani? Na Yesu. Kwa sababu Musa ndio atayewashtaki watu kwa nani? Kwa Baba. Musa alipewa nini? Nakubaliana sana kwa nini? Haya, mpe sasa. Mpe huyo, mpe. Kama unakubaliana ndio hivyo. Kwa hiyo Taurati ndio itawashtaki, mpe maiki. Taurati ndio itawashtaki watu kwa Baba. Kwa sababu Taurati ina amri, sheria na hukumu. Na hukumu. Injili haina sheria. Injili haina hukumu. Injili ni habari tu njema. Yesu anasema mimi nimekuja kuhubiri injili. Mambo yote anayo Musa, na ndio maana anasema watu wote utashtakiwa kwa Musa, ndio atawashtaki. Musa alipewa sheria, usizini. Ukizini siku ya kiyama Musa anakushtaki. Wewe bwana, mimi nilipewa sheria usizini. Wewe mbona umezini? Musa alisema tena mtu akikutoa jicho nawe mtoe jicho. Lakini Yesu alisema mtu akikupiga shavu la kulia, mgeuzie la kushoto. Akikunyang'anya kanzu, anasema na bukta, akikuibia redio unampa na betri za ndani. Sasa hayo sio maneno ya Musa hayo. Akikuingia video unampa na beki. Hayo sio maneno ya Musa, ndugu yangu. Kwa hiyo agano jipya halipo, isipokuwa sasa wale wataalamu wa kutaka kuyakataa maneno ya Mungu ndio wakatengeneza agano jipya kwa ajili ya kuwadanganya Wakristo ili wapotee. Okay. Kwa hiyo agano jipya hakuna. Na ndio maana sisi tuko hapa tunasema hivi. Jana watu walinikoti pabaya. Nilisema Yesu kitabu kinasema alibatizwa. Wakawa wanasema mitaani, Mazinge kakubali. Yesu kabatizwa. Narudia tena. Akitoka hapo kidume, akisema Yesu alibatizwa, atoke kidume, 500 iko hapa. Tena anaitoa hapa, yuko hapa, kakaa hapa mkono wangu wa kushoto, 500. Akitokea kidume akisema Yesu alibatizwa, hayupo, hatokei, wala Mungu ana mpango wa kumleta. Yaani kama wamekufa, kumbe wapo. Anani? Unaenda kusema Yesu alibatizwa? Subutu. Atokee wapi? Atokee wapi? Hapo mimi naona labda aje mwingine aulize. Tumeshajibu. Hatuwezi kurudia maswali. Mwenyekiti, mimi nishajibu swali. Kama kuna mtu mwingine aulize. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sallallahu ala Muhammad.